Basi bila hata kupoteza time na tunazidi kusonga mbele zaidi. Hii pia ni sehemu ya 36. Katika picha ni Taled Live kutoka Full Respect Family. 36, mashine ya maana sana hii hapa. Lakini kukumbusha tu kwamba wiki hii kuna kigongo kikali sana kimetoka. Hichi hapa. Basi ni bonge la picha kabisa, wanaleta Lua Path. Lua Path ni picha moja safi sana. Tayari iko sokoni kwa sasa, unaweza kupata kopi yako bila tabu chini ya usimamizi wa Full Respect Family. Lua Path ni bonge la picha mzee, mashine ya hatari kama vile Into the Badland villain, na mkono huo huo. Hii imechezwa na wakali kutoka Vietnam. Iko sokoni, tafute Lua Path. Njoo katika studio za Full Respect Family upate bonge la picha ili hapa. Lula. Aya. Aha. Yes. Shida. Ina uchawi. Na mkono vile vile. Wanaita Lua Path. Yes sir, kama unavyocheki. Tauna ka na anistang labanan. Kapag nakita ng dalawa mong mamatang din. O si Subutu kukosa picha hii. Balik sa kanilang tahanan. Basi nami nakukaribisha sasa, tusonge mbele na kitu chetu cha leo. Wanaita Led Lie. Sasa ikiwa ni sehemu ya 36 zaidi. Usikose mashine hii. We ulizia Lua Path. Picha la Kivietnam. Yenyewe hiyo mzee. Haya, tuko sawa, tunazidi kusonga mbele. 36 tena katika bonge la picha, wanaita Led Lie kutoka Full Respect Family. Hola hola. Haya, alimtaka radhi tu jamaa, msamehe maana mzee mkubwa na hivyo kabisa, simna shida. Kwa jina mwingine singua chapo fanye maandalizi. Ndoa inatakiwa ifungwe mapema sana. Jamaa na wivu namna hii. Wakati tunafunga ndoa kishokuto tu, wivu bado wa nini sasa? Wivu kweli kweli. Basi tunakuja kwa jamaa wangu. Jamaa Shigwa ameondoka. Huyu kipofu huyu. Mr. Xingshao. Kazi inakuwa ngumu sana hapo ofisini kweli kweli. Sasa ameletoa baadhi ya picha ziko pale, nitakiwa andike habari zinazomhusu huyu mtu ambaye ni Bizing King. Haijalishi, tayari watu wanamkubali. Sasa picha moja akawa nitazama Bizing King apige picha na Shigwa wameshikana. Ala. Bwana, mimi ninavyomjua Shigwa na White Wolf wanajuana. Na mbona ile siku ulipoita wafanye interview hapa ya habari ni kama vile ni watu wasiojuana? Sasa hapa mtaani mbona wameshikana namna hii? Na mimi ninavyomjua Bizing King, kama mtu hujamzoea ni ngumu sana kushikana naye hivi. Hii huu mshikano huu wa namna hii ni wa namna gani huu? Ha? Unajua alishambia mwana huyu jamani mwanamke mapema tu alijua hilo. Sasa anajiuliza tena maswali. Hao ndo madam wenyewe nini huyu? Basi wakati jamaa anatoa taarifa, anasema hizi news habari zikarushwa kwenye gazeti, taratibu mzima na mpango mzima wa harusi jinsi itakavyokuwa. Hakikisha kwamba zimesambaa hizi habari katika sehemu mbalimbali. Amejituliza pale, anatafakari baadhi ya mambo fulani mzee wa kazi. Izadi anaikumbuka hii. Ni kifaa cha binti cha muda mrefu sana. Anampenda sana, sema jinsi ya. Yaani vivyoote atakavyokuwa, siko tayari kukupoteza. Sasa bwana akaamua kumrudia bosi. Bosi sie, tafadhali hebu nisaidie. Anasema sasa ndio hivyo, kuna ule mpiga picha alikuwa anashangaa sana ile tukio hapa. Alikuwa anamshangaa Shigwa kweli kweli, kama vile anafanana na mwanamke fulani hivi.
Ah, wewe sasa unisikilize pointi yangu iko wapi? Yehuwe haipa. Hujajua ndoa ya bwana Pa Rising King ni wiki jana, mbona ndio naelewa. Sasa ule mtu pale studio anasema anamfahamu mwanamke. Takaosoa. Huyu mwanamke ma, huyu mwanamke Madam Bai huyu. Huyu Madam Bai. Anamjua alishie kumonaga mahali. Tu shigua. Unaona bwana? Huyu shigua huyu. Aya. Ana jina lingine ambalo linajulikana tofauti na hili tunalomjua sisi. Yule mtu mpige picha studio ndo ameniambia namfahamu binti alishie kumonaga mahali. Kwa huyu mchumba waiti wewe wa waiti wa au bwana Rising King. Kuna mashaka juu yake. Mwanzo alipokuja hapa kutaka kufanya kazi, alikuja mtu akasema ni mtoto ni mwanamke wa tajiri fulani, lakini sikueleza kama ni mke wa Rising King. Sasa kama kweli ni mke wa Rising King na anafanya kazi kwenye ofisi yetu, sitakuwa habari njema sana hii. Au itakuwa ni habari balaa, watu wataacha kununua magazeti. Bosi Singi na vituko, lakini sasa vituko vyake vinampeleka jamaa kwenye pointi ya kuelewa. Kuna kitu anaanza kukipata hapa. Kwamba inawezekana mwanzo alihisi, lakini sasa inawezekana sasa atakempa taarifa zilizo kamili kabisa ni huyo photographer ambaye ndo msafisha picha yule, atakuwa anajua mambo mengi sana. Kwa ile siku binti anampata interview White Wolf, kumbe wanajuana. Mimi nilikuwa sifahamu hilo. Kwa nitaka kuambia White Wolf alifanyia interview na mwanamke anayemjua. Kwa na shingua wanafahamiana mapema. Na inasadikika ndo mkioni. Ndo yeye, ndo yeye kabisa. Na unakuja kugundua saa za mwisho mwisho kabisa. Na alinishtua ni huyu mchapisha mpige picha huyu. Huyu photographer. Ndio anafahamu mambo mengi, msafisha picha. Sasa sikiliza. Hebu si afu anamuita sijui Jinxiang. Nani? Anaitwaga nani? Kitu kama hivyo sijui. Sema vizuri, anaitwa nani? Huyo anaitwa nani? Nimesikia kama yule anamuita Jinxiang, sijui Jinxiang. Kamuulize bwana studio anafahamu kila kitu. Mimi sijui, unaona nyonga namna huyu jamaa vipi huyu? Chizi nini? Ashamu shenji wa nani? Anamnyonga mtu namna hii. Baba. Bao yisa. Ah, jamaa kaja pale kwa ule photographer. Na alipomuona tu, kabara mimi ni mwandishi wa habari wa Hubao. Anabe hunchi, jiao shen minzi. Nataka kujua picha ya mwanamke ambaye unasema yuko karibu na Rising King. Anabana wewe nakufahamu. Wewe ndo ulikona na huyo mwanamke, wewe ulikuwa kikipofu muda fulani hivi. Yes, wewe. Sasa kuna picha moja nilikona uko na binti. Halafu sasa nikashangaa binti tena nimemuona amevaa kama mwanaume yuko karibu na Rising King. Mwisho wa siku nilipokuwa nasafisha picha za harusi za Rising King pia nimemuona tena. Ndio akamkumbusha ile tukio. Ile siku jamaa alikuwa anacheza kwenye ile club ya kwenye ile hoteli. Wakawa wamekosa pesa kulipa. Ni jamaa li hoteli picha. Sema ni wewe kabisa na kukumbuka vizuri kabisa. Kesho ni mlanga ba. Hii picha ninao mpaka leo nimetunza hii hapa. Ndio akakumbushwa sasa. Alikuwa mjuagi mpenzi wake na sura gani? Sasa leo anamuona binti. Sura yake ndio hii hapa. Ndio anaanza kukumbuka baadhi ya matukio yote na namna alivyokutana na binti mara kibao. Sasa kinachomshangaza, kwa nini binti amkumbuki yeye? Hiyo ndio shida. Ala. Xingguang. Kumbe ndo huyu sio? Ah, binti anasema anakumbuka baadhi ya matukio, vyakula alivyokuwa anavipenda ni vile vile, tabia, sauti na mambo mengine kadha wa kadha alishaweza kuyaona ni yule yule. Sasa alikuwa anamkataa tu. Sasa kwa nini amkumbuki? Jamaa anakumbuka mambo kibao. Anakumbuka hata tukio la mwisho hivi majuzi kwamba singelikosea kabisa akiwa katika hali ya upofu, kwa sababu ndo maisha aliishi kwa muda mrefu, kwa anavijua vitu vingi zaidi akiwa amefumba macho kuliko akiwa amefumbua. Kwa kuhisi anajua zaidi kuliko kuona. Sasa ana ndo maisha aliyozoea. Basi anasema baada muda wote huu Jinxiang, kumbe ni wewe na tumeshakutana mara kibao. Kumbe ndo huyo mwanamke naye kupenda. Maana alikuwa mjui kwa sababu alikuwa kipofu. Sasa alipoona, alipopata macho, binti naye mpoteza kumbukumbu. Kwa hiyo imekuwa ni mchanganyikeni. Wamegongana kwenye 18. Hujiangoda. Eh, Shensha. Bosi. Ah, bwana kachomoka mbaya pana. Hiyo haiwezekani. Kompenzi wangu yuko kwa White Wolf. Haiwezekani.
Haijalishi mzee jamaa kachukua pikipiki ya mtu kachomoka naye, piga kiki mzee. Anawai, wewe Mr. pikipiki yangu wewe. Hey, ya. Basi wakati huku jamaa anamalizia malizia mipango fulani, mbakia kama siku mbili tu utaratibu mzima ufanikiwe, jamaa vute mke. Sasa dili limeshtukiwa, na kwamba jamaa anapiga pikipiki fimbo, amechanganyikiwa. Anawai nyumbani kwa bwana Bison King. Yana nakuja na hizo hizo nakwambia. Ile wenge mara ghafla bonge la ajali mzee. Jamaa kapiga mzinga mpaka chini. Wengere. Watu, hey boss, hey, mkuu vipi imekuaje? Watu wanashangaa. Jamaa ameenda chini. Wakati bado zile kumbukumbu zinazidi kuusumbua fumo wake wa akili. Mambo mengi tu ambayo amefanya na binti kwa muda mrefu alikuwa naye. Na asimtambue. Kweli bora ukose kila kitu lakini sio ukose macho. Baba kainua pikipiki anashindwa kuendesha mguu, ndio hivyo yani wenge la mapenzi. Paka anashindwa kutembea. Akikumbuka mishiko fulani fulani na kwa hatari. Oya. Basi bwana. Anakumbuka siku moja alikuwa akimuuliza binti kwamba wewe ni mwanamke ambaye watu wengi wanakupenda, lakini umenipenda mimi na upofu wangu hivyo hivyo, kunijali na upofu wangu hivyo hivyo. Anashangaa sana. Siku alivyomvisha pete na kumuaga kwamba anakwenda kufanyiwa matibabu akipona tamoa, ulikuwa ndo mwisho wa kuachana na binti na hakuweza kuonana tena mpaka sasa. Hakuwa anajua wakati wote kwamba kumbe binti iko kwa Bison King. Sasa kwa nini Bison King yuko kakumbatia kifaa? Ana wasiwasi. Alimwahidi, tanamuuliza binti, naomba uniahidi ya kwamba hutoweza kuniacha hata iweje. Aika vile sio alihisi. Binti, amani kuache niende wapi? Mbona ghafla tunazungumza maneno kama hayo bwana? Mimi nikuache niende wapi? Anasema kuwa umekubali, inaweza ukageuza mawazo baadaye. Akaambia haiwezekani kabisa. Haitakayotokea. Naomba iwe hivyo. Naomba usiniache na usikae mbali na mimi kamwe. Anasema unajua ni kwa nini wakati wote unahisi kama nahitaji kukuacha? Siwezi kukuacha kwa sababu nakuamini sana, na kuhusu ndoa hii sitakuacha, yani kupitia ndoa hii sitakuacha. Second master, sahau, mimi na hatutakaa tutengane hata mara moja, tutakuwa pamoja siku zote za maisha yetu. Na hili nalizungumza kutoka ndani ya moyo wangu, sishawishiwi na mtu wote wala mazingira. Na wakati utakao kukumbuka ili neno ya kwamba hata ukiamka asubuhi na mapema, kumbuka tu nimesema ya kwamba sitakuacha, hatutaachana. Na kuamini sana, umenifanya kuwa salama, umenipa ulinzi, umenipa amani, umenipa watu, umenipa ndugu, taachaji kukukumbuka. Niseme tu asante kwa kunipatia kila kitu katika maisha yangu, na ujiandae kuyapokea maisha mapya katika ndoa. Jua hilo, nakupenda sana. Bila wewe Bison King, kwangu mimi si kitu. Jinsi yangu nisingekuwa na chochote. Umekuwa sehemu kubwa katika maisha yangu. Aha.
kadi nzito nzito. Nimepoteza kumbukumbu lakini bado naishi kama vile ninazo kumbukumbu. Umekuwa sehemu ya kumbukumbu safi katika maisha yangu. Nimejikuta najitosheleza katika mambo yote. Hakika na hapa sitakaa nikuache. Sitakuacha. Cheka basi kidogo bana. Maneno matamu namna hata utabasamu. Cheka kidogo. Lijamaa utafikiri la magego alicheke la mapengo. Anasema kabla hujapoteza kumbukumbu zako. Anamweleza binti sasa, kabla hujapoteza kumbukumbu zako. Ulikuwa unikubali wala ulikuwa unipendi kabisa. Yaani ulikuwa unitaki. Tulikuwa tuna ugomvi mimi na wewe. Binti akacheka kweli. Nje baba. Sasa mambo yalishapita na niambia mimi sikumbuki kitu bwana. Mimi nakumbuka tu kwamba njoo chekwa. Tunatakiwa tuoane siku chache zijazo. Habari za kwamba sio nini mimi sitakujua. Kanyaga leo wa binti akapita. Halo. Hawajajua kimbunga kinakuja mzee. Wewe jamaa amekuja. Kaumia umia kawajeruiwa yuko hoi. Kana mna. Wewe jamaa unaenda wapi? Subiri hapo hapo. Kana mna. Unaenda wapi nakuuliza? Subiri hapo. Kapisha. Ashika lawa. Nataka kumuona mimi nishinje hapa. Ndio sio toka. Sio. Huyu leo hapa ni brother yangu. Kusikia brother yake ikabidi afungue mlango. Nataka kumuona Bison King. Hajajaga hapa muda sana. Leo kwa ajili ya mapenzi yake amekuja. Mara sikia sauti huko. Ile picha ya harusi ilidondoka ikapasuka pale pale. Ah ah. Ipi kimetokea tena? I say. Kuna ni sauti kama ule editor. Binti akatoka kajua ni editor wa habari sana. Mjua kwa hivyo? Kuisha habari. Mambo yamekwisha haribika rafiki yangu. Hatari. Jamaa ameingia na hizo hizo. Ubabe ubabeni mse paka ndani. Ah, binti anashangaa. Huu ni mfanyakazi ule mwandishi wa habari. Wenzing. Nini kimetokea? Mbona uko hivyo? Eh? Watoto wanajua kipi kinakwenda kutokea muda si mrefu maana siri wanaijua. Jamaa anasema Nimeshamhatoa. Kwa nini unaniita Wazing? Kwa nini unaniita hivyo Wazing? Niotoshaka. Unataka kuniambia umenisahau kabisa au unaendelea kujifanya kama vile unikumbuki? Unijui mimi jinsi yangu? Unijua wacha. Anasema nakufahamu na wewe umejuaje mimi umeshanijua naitwa jinsi yangu? Kweli? Nilijifanya tu kama mwanaume trick ili nifanye kazi. Lakini kweli mimi naitwa Jisha. Kwani shida iko wapi? Ari binti akafikiri nile tukio. Au kitendo cha kubalisha mtazamiko wangu. Akamwambia mna mimi nilikuwa mpenzi wako. Nilikuwa mchumba wako mimi. Unajifanya umenisahau? Binti akabaki amedua na shangaa. Hello. Hiyo hapo ni sehemu ya 36, 37 hii hapa, tunazidi kusonga mbele. Tuende kujua zaidi sasa inakuwaje. 37 inakuja, kama mkao wenyewe. <音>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